Sasa nimeitisha jirani date bwana, sijui afiki. Maana anaweza kuwa anafua. Amekaa sana hii masaa ya kumeet nikae imefika. Ah, tomara ndio. Yes, sasa. Sana. Uko poa? Niko piti. Ndio mbuja? Ndio nimefika. Ah, karibu basi ndani tujifunze. Leo tunajifunza kupika kila kitu yenye unataka leo. Si tulikuwa tuna meet tawama. Ati tao tena? Yes. Tunaishi plot moja mandaa rendu hii tao. Ungekuja hadi na vitu zako zote hapa hivi. Tupunguze hadi gharama ya maisha. Haya hapana na wewe. Si tulikuwa tuna meet tao pale pizza hii. Sasa tao tena imepokea. Hadi nisha hadi book hii seat. Kuja tujifunze kupika huko. Na matu. Kuja tujifunze. Hatuwezi jifunzia kupika pizza huko. Utanipata tu alafu ninaoda pizza pesa ngapi? Hadi pizza tena wewe ungekuja tukae. Ninaoda pizza pesa ngapi? Haya wewe ndaka. Ya naenda aitishe pizza atajilipia mara atonge viazi. Mtu mnaishi yenyewe, this true definition of wanda wazimu pia anaweza kuwa msafi.